Madam, Mama Ravenda, abusikiza. Saizi tunaishi kwa generation ya Lambalolo na Rieng. Rieng makangoa, hii kuruka ruka pande unaita Rieng. We, utaacha kunibishia mlango hivyo umesikia wewe? Na wewe, utaacha kunibeba weri sawa? Nilikwambia, hawezi kataa fame, nilikwambia. Na by the way madam nikuulize, mzee anarudi lini? Sasa mwezi enda vitu zenye hazieleweki na una plan. Na msema sina plan. Niko na plans mingi sana. Umemwa tucheze hide and seek? Madam unataka tucheze brigito na bado sijafua nguo. Okay, oops. Better deliver.